Talantam tani, yeah. Right, a very good afternoon to you, and welcome to the launch of Talantam Tani Season 6, and also the awarding ceremony for Talantam Tani Season 5 winners. I am STL Yamumo, and I'm happy to be here. Thank you to Standard Group. Manze, we feel at home. We are welcome home. Thank you for hosting us today. I would also like to acknowledge the presence of a couple of people that have, you know, made their way here and also honored us with their time. I'd like to acknowledge our Standard Group CEO, Mr. Orlando Lyomu. Thank you for being here today. Also, Standard Group Broadcasting MD, Broadcasting, Joe Munene, thank you for being here today. CEO, CSUDP, Mr. George Wasonga, thank you for being here today. Talantam Tani CEO, Mr. Maurice Okoth, thank you for being here. Safaricom Sponsorship Manager, Paris Nduta, thank you for being here. Talantam Tani COO, Miss Marilyn Doku, thank you for being here today. And now on to some interesting part of the program. Are you guys ready? I am ready, and I bet you guys are ready as well. So let's get started on to the first performance for today. It is a VIP performance, I kid you not. Yes, it's a VIP performance, literally. On stage coming next is Julius Mbura and also Willis Wafula. So guys, I bet you're ready, and the stage is yours. Do your magic. Even though I'm good, I'm any position, no sun song. And I'm never lonely, I'm any position, no sun love. Even though I'm good, and I wanna tell him to the world. Ili wa jua ni wewe, kama si wewe basi nani. Nasikia landlord yako kwa njia anataka code. Ni wewe uta provide. Nani na ngori moyoni zinani jaza wood. Ila nitakuwa fine. El Shaddai, ukona kile minadai. Ulinipenda hata kama misi fine. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, ukona kile minadai. Ulinipenda hata kama misi fine. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, yeah. Oh, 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 yeah, la, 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 oh, oh, yeah. Ooh, oh, El Shaddai, ukona kile minadai. Ulinipenda hata kama misifa, yeah. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, ukona kile minadai. Ulinipenda hata kama misifa. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, ukona kile minadai. Ulinipenda hata kama misifa. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, ukona kile minadai. Ulinipenda hata kama misifa. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Kibra A-Town. Ah, melanin ama rangi ya tao, ni ya urban ama ni ya chao. Imestand inagwariwa kwao, nayo nayo atakai na jinabo. Na wavo ni sisi na wavo, na wavo ni sisi na wavo, na wavo ni sisi na wavo, na wavo ni sisi na wavo.
shukrani kwa mababu. Wahenga bila njanja sini tabu. Na ikuna mitego bro, pige sabu. Neza shikanishwa eni, ushiki adabu. Ati mashala, watarabana. Tuna bite kama ngali mwale mosana. Ini game ya kibuda mane mosala. Najipeleka kwa baba mpiga mosala. Mtu rough kama Ramos kuwa break kama Thamos. Na si cheki magegos, na si cheki magogos. Mana kacha fire kama ile wire. Kambaya ni mbaya, we no Fred, we no gua. Hop papa you rule the G's. Kasa kaja, chublu, tukondani. Muspige nduru jirani ni watu yaji. Bogi show love kwa form jab na maji. Number 17, design ya nani. Natoka number 8, kwa kina nani. Bonga shit ngumi, lamba chini. Mziki tunafanya design hihi. Beberu walututweza wakasema atuwezi. Wakatunyonga japwezi ya fadhali hata wezi. Walosema atuwezi wajiwezi. Ja. On to the next performance. First runners up, Talent Mtaani inclusive, Peter Katua. He's an incredible comedian. Started comedy way back in high school, and his best moment is when he got to perform at the Muthaiga Golf Club, where he got people laughing their heads off. Hujambo msikilizaji na karibu katika kipindi cha leo. Na leo tuna mada muhimu sana ambayo tunataka kuanzisha siku ya leo. Ikiwa leo ni siku muhimu sana ya kuzindua awamu ya sita ya Talanta Mtaani. Na hapa tuko katika jumba la habari la Standard. Na leo tuko na wageni mashuhuri ambao wamehudhuria ikiwemo Safaricom na wengine. Lakini leo tunataka kuongea juu ya talanta. Na tunataka kujua, ukiwa mdogo, ulikuwa unaungwa mkono na wazazi katika talanta? Asani sana, hapa tuko naye baba. Baba, karibu. Mimi huwa siku introduce haraka namna hii. Mimi unaniita People's President. Unaniita baba. Unaniita Raila Tinga una lego. Unaniita mtu handshake. Vila haraka. Pole sana, ni vile wakati ya sawa. Sasa mimi nataka kusema, nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa nataka kuimba kitu inaitwa reggae. Sawa sawa. Lakini nilipokuwa mkubwa nikaambiwa ya kwamba reggae has stopped. Sasa sasa nikaambiwa, na nilikuwa naipenda ile wimbo ya nobody can stop reggae. Lakini sasa nikaambiwa hiyo yote imekuwa chini ya maji. Lakini hujatuelezea umuhimu, lakini asante sana. Tuko naye mwananchi mmoja ambaye aliingia Talanta Mtaani, lakini ni kama alianguka raundi ya kwanza. Hebu tuelezee, unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Jacqueline. Unajua mimi niliingia nikapata watu wa kwanza, nikajaribu kuimba hivi. Lakini sasa nikaambiwa mpaka siku nyingine. Lakini sitakuwa miscalled kwa sababu I was to be miscalled. Inaitwa kuwa discouraged. Kwani nimesema nini? Kwa hivyo mimi ningetaka kuskulu nini? Hao watu wamesupport hii nini? Talanta. Na pia waendelee na moyo huo huo. Asante sana. Pia tuko naye kijana. Kijana, habari yako? Mazee, niko poa mtu wangu. Niko fiti. Unasema nini kuhusu kuzinduliwa kwa awamu ya sita ya Talanta Mtaani na kufungwa kwa awamu ya tano ya Talanta Mtaani? Yenyewe hii iliweza kweli. Mimi napenda tukushukuru tu Safaricom. Na kushukuru hii nini, nimesikia nitwa Sasini. Mazee tumetii. Mazee imekuwa tu poa tu sana. Mazee imeweza mtu wangu.
Thank you, Kolo. The ultimate winner for Talent Mtaani Season 5. That was an incredible performance befitting a winner. I said, but if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of where we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad. Getting old, it made us restless. It was just like a movie, it was just like a song. And right now, I'd like to introduce the sponsorship manager, Safaricom PLC, Paris Nduta. Kindly come as we get to award the winners for Talent Mtaani Season 5 and Talent Mtaani Inclusive Season 5. And first up, we have the second runners-up, Julius Mbura. Kindly make your way on stage. Thank you. A big congratulations to you. Here's a phone courtesy of Safaricom PLC and credit. Go forth and kiuke and make your dreams come true. On to the first runners up, comedian Peter Katua. And the winner for Talent Mtaani Inclusive, it is Willis Wafula. Incredible guy, who, by the way, is looking forward to an eye surgery later on in the year to correct his eyesight. Congratulations to you, Willis. A big congratulations to the winners of Talent Mtaani Inclusive. Walk your path with pride and kiuka and make all your dreams come true. And now on to Talent Mtaani Show. Second runners up, Triple Crescendo, Girl Power. We realize you're two, congratulations, but I'll get you the other phone after this. Congratulations to you. The first runners up, 2D's Gwen. 2D's G Gwen. Congratulations to you. Go forth and kiuke and make your dreams come true. And last but not least, the amazing dancer, the ultimate winner for Talent Mtaani Season 5, Kolo. Thank you, Paris. Asante sana. A round of applause for Hata Fadhali. It's an amazing edition of Talent Mtaani. It's a special edition. And at this point, we would like, you know, we always do, we kiss and say goodbye. But this time round, we're kissing and saying goodbye to Talent Mtaani Season 5 and welcoming a brand new season, Talent Mtaani Season 6 with Sasini. And because Sasini is on board, I would like to take this opportunity to welcome our very special guest. Yes, and I would like all of you to help me appreciate his presence today. Sasini MD, GMD, Mr. Martin Ocheng. Kindly a round of applause for Mr. Martin Ocheng. Thank you for gracing us with your presence for today.